Watu wengi wamebomoa mapikipiki zao na pia wamenunua new carburetors, wengine wakaweka rings, wengine valves, wengine wakanunua several plugs kwa sababu pikipiki yao inakimbia. Ukiendesha kwa mwendo wa kasi kwa muda wa kilomita 2 au 5 inazima. Ukipatia muda kidogo inapumzika tena ukiwasha inawaka na inaenda. Usibomoe engine yako kwa sababu ya huu ugonjwa. Unaona hii kifuniko nimeshika? Hii kifuniko nyingi za kununuliwa, hiyo raba ni kubwa. Kwa hivyo wakati unafunga tangi yako, tangi inashindwa kupumua, na sheria ya pikipiki ni kwamba ni lazima tangi ipumue, ipate mahali pa kupitishia hewa ndio mafuta itoke. Kwa hivyo kama hapo mahali pameziba kabisa na haiwezi kupumua, utagundua ya kwamba mafuta kutoka itakuwa shida. So wakati unakimbia kidogo inazima, unatulia tena hewa iingie kupitia kwa mfereji wa mafuta, ikijaa kwa tangi ndio tena mafuta itoke iingie kwa carburetor. Kwa hivyo njia mwafaka ya kutibu huu ugonjwa, uchukua wembe na unakata kipande kidogo sana tu pande zote mbili kwa ajili ya tangi ama mashine yako kuweza kupata nafasi nzuri ya kupumua ndio uweze kuachilia mafuta ifaavyo na hautakuwa na hitilafu. Wengi wameenda sana kununua machines, wanaweka valves, wanaweka rings, wanabadilisha oil, wananunua wiring system, wengine hata wanaenda kiwango ya kwanza kureplace TCIs, shooting coils, oil sensors kwa sababu ya hii ugonjwa. Lakini hayo yote yanaambulia patupu. Ugonjwa ni hii, ama kama hutaki kukata kifuniko chako hivi, basi nunua kifuniko ingine kutoka kwa wadhamini ambao wanaona hizo vitu sawa, na hii ugonjwa utakuwa umemaliza. Asante. Kama uko na swali lolote unaweza elekea kwa maoni na uulize maswali yako yote nitayajibu, kwa sababu niko na ufahamu kuhusiana na hii kazi na nimefanya kwa muda mrefu. Asanteni.